Hapana, hapana, hapana. Nisikize kwa makini bwana. Huwezi kunishauri mimi kukwepa kodi. Nikwepe kodi kweli? Nasemaje, hata kama hiyo biashara ndio ya milioni 7, milioni 8, siwezi kukwepa kodi. Aina, umejua kabisa kama serikali ina mkono mrefu. Sasa hivi na mikono mirefu mimi na kamata huku na kufia. Ikikaa kati ndio shughuli utaiona hapo. Wewe tufanye biashara kisheria, utaona faida yake. Eh, tulipe kodi bwana. Serikali zinaona sasa hivi inapofanya mambo mazuri bwana. Wewe biashara hiyo milioni 10. Hata kuipa serikali 300,000, 200,000 unashindwa. Acha bwana ujanja ujanja huo bwana. Sasa hivi ujanja ujanja hamna, weka mfukoni bwana. Basi baadaye nitakupigia na afu na kuna adili nyingine nataka nikupe sasa. Mimi dili zangu za kisheria bwana. Sitaki kukimbizana kubizana. Haya sawa sawa. Alivalauga. Ah, alikuwa mjanja mjanja sasa hivi ananyoosha. Ufanye mambo mengine. Yeah. Na mimi unipe basi madili. Kwani wewe mzigo umeacha? Ah. Wanasikiliza ka singeli, sule mheshimiwa wa Mikumi ule kasema kabisa. Hey. Tunaupeleka singeli kwenye international. Mziki wenu sasa hivi haulipi? Ah, unaimba bolingo na singeli. Watu wote wa Tanzania wameama, wameama na singeli. Ah, sasa kama wewe watu wanapidi na singeli, wewe imba mapambio. Unatoka kivingine. Mapambio? Mapambio, ya kuni nisiba. Wewe mapambio, mapambio. Ah, sio hivyo, unalimba nyimbo za kusikitisha, mapambio na nyimbo za kusikitisha. Mkwele nenda Mungu akulaze mahali pema pepo. Ah, sasa jina la mkwele toa, weka jina lako wewe au la mbepo. Mbepo? Eh. Mbepo ndo nani? Mm. Akamelamani? Eh, umeona bwana. Aya, mbepo nenda Mungu akulaze mahali pema. Kamera yako atashika Daudi pangaya. Mbepo ulale mali. Ah, bwana wasingeni watawakimbiza sana. Sana. Ndio kwa nimeambia hivyo. Sasa mkubwa atuache yote. Una 10,000 hapo. Nikupe 10,000? Eh. Ya nini? 10,000 kwani ujue 10,000? Unataka kupiga naye picha? Anitumie. Kama kupiga naye picha nikupe, upige naye picha afu nirudishie. Mbona bwana? Wewe nikupe 10,000 mimi. Haya, serikali inapata nini? Na yule unamkuta. Kitu gani unachokata? Serikali. Kwa hiyo sasa na wewe pia hapo serikali kwenye 10,000 unataka kunipa mimi? Eh, lazima mapato yaende serikalini. Nikikupa 10,000 mimi wewe, serikali inafaidika nini? Sawa basi. Na yule unayemchukulia mke wake, yeye anafaidika nini? Yule bwana mkubwa unamchukulia mke wake, yeye anafaidika nini? Yupi? Mimi sio kama sijui. Mimi najua kabisa. Yaani hapo malingo ushachanganya frequency hazipatani hapo. Ushachanganya habari kwa umbea wako. Unafahamu kabisa kama Capital, ITV, Radio 1, East Africa wakiungana wanatoa taarifa pamoja. Ndio mimi sasa nimeungana, nimetoa taarifa. Wewe sasa wewe mbea. Ah, mimi wale wanatoa habari za uhakika. Wewe mbea. Mdomo wako ndio unakuponza. Umeelewa bwana? Mimi nimewakilisha. Sikiliza, yule kanipenda mwenyewe. Yaani mimi pale kwake mimi ndio Mario, sawa? Mke wa mtu? Mke wa mtu? Sasa unataka nichukue mke wa nani? Kwa sababu kila mke ana mtu wake. Tafuta bibi mwingine. Na bibi gani bwana wewe? Yule kanipenda mwenyewe. Na mimi siwezi kubanduka pale. Ye mwenyewe kidogo. Yaani wewe kamaudisia habari zangu mimi uone kaoje kukutana naye. Sasa na mume wake anafaidika nini? Yule mume wake anafaidika nini? Na nani? Na wewe? Yule pale. Mume wake anafaidika nini? Mume wake mimi wa nini? Wewe mume wake anafaidika. Wewe kama unamtaka mume wake sema. Kwa sababu kila kitu kizungumza serikalini unapata mapato unapata, lakini kwambie ndugu yangu, mke wa mtu sumu. Afu mke wa mtu sio mzuri. Yule mwenzake anagaramia, anatoa matibabu, anatoa nini, matatizo ya familia yake anadumia yeye yote. Mke wa mtu achana naye bwana. Wewe kwa kwenye serikalini tu kila kitu lisiti. Wewe ndio maana uendelee. Kila kitu lisiti. Sikupi dili. Mimi nakwambia kweli yote. Yaani hapa utengui chochote nielezi chito nikakueleza. Mwenzako hapa unavyoniona hapa. Kwa taarifa yako, yule mwanamke yule ndio skopioni wangu. Simuoni mwingine yote. Kwa taarifa yako. Hichi kipengele nakupa. Hiki kipengele sikiliza. Wewe umbea basi. Umbea huu sasa unaopata wewe. Mimi nakufungia nyimbo na utapata hela. Lakini sio kwa mdogo tu. Eti mapenzi pesa. Hapo unaweza, hapo unapata. Maua nyuki. Hapo hata kisingeni yeye atakaa chini hapo. Mbaya. Mkwele acha. Nenda bwana. Mke wa mtu mbaya, mkele acha. Mimi nakwambia. Na wewe acha umbea basi. Mimi nafikirisha tu ujumbe. Eh. Yaani mimi sio, mimi nafikirisha tu ujumbe. Na mimi ujumbe usitaache kufikirisha kwa kila mtu. Mke wa mtu mbaya, mkwele acha. Mimi nakwambia. Natafuta tu timing, nitamfikishia mwenyewe ujumbe. Yaani ujumbe mwenyewe ujumbe nitampata. Hata kwa mapambio, ndio mimi nakwambiaga. Nakwenda lakini ujumbe ataupataka. Sita naimba kwa mapambio uliosema wewe, hata kwa mapambio.
mkopo unakufutaga pale maskani. Haya, kwema. Sio nyumbani. Kwema. Ila mimi na kitu imekaa hapa. Wewe. Moyo. Inauma. Nini jipu? Ah, kitu ambayo imekaa moyoni hapa inauma. Nini sasa? Ah, unajua nini? Mimi sio mumbea. Watu wanasema kwa tu mimi mumbea, lakini mimi sio mumbea. Hichi ni kilema. Kukaa na kitu uoni mimi siwezi kabisa. Wewe una jambo gani kwani? Mimi nakwambia mkubwa. Mwanzo nakwambia maneno mengi, nakwambia usigombane, lakini ili gombana. Bibi yako si una mke? Bibi yangu? Si tunazoea kusema bibi yako, mke yako. Eh, mke wangu wewe. Mke yako yeye ni msaliti. Mimi sikujua kama yeye ni msaliti. Amezoea kuonja onja kwa kila mtu. Yaani amezoea kuonja onja kwa kila mtu. Yule ana mume, ndio ukitokaga anaingia mume mwingine. Pale nyumbani kwangu. Eh. Ah, nani? Mkwele mimi nasema kutoka moyoni, hii jipu mimi natumbua tu. Kwa hiyo yeye mke wangu mimi ndo anaamua kunisaliti mimi. Ana na mume anaingia mule mule ndani mwako. Hii jipu mimi natumbua. Sawa, maana malingo mimi nimekuelewa. Lakini kwenye hili Mungu atanilipa. Ah, unasubiri Mungu akuipie wapi bwana? Bwana hapa hapa tu. Kwani anafanya kwa Mungu yeye? Sasa hapa hapa duniani. Sasa mafikiri tunafanyaje? Mimi kupeleka kwa mtu. Wapi? Mtaalamu. Achana na mambo ya uganga uganga bwana mdogo. Hayo sio mambo bwana. Wewe ndio maana unaibiwa bwana. Wewe unafikiri mganga anaweza kufanya nini? Mganga? Ah, mganga anakupa vitu. Ukitaka kutengeneza bendi moja, bendi mbili, tatu, nne, tano, sita, mtu anatemea bendi zake sita hivyo. Hizi habari mimi nazisikia. Mtu anatomboka. Una mambo gani? Tembea na atomboka. Atomboka katengenezwa bendi. Mimi nasikia sikia hizi habari. Wewe mganga wewe unamjua kwa? Mimi najua. Mimi nakupeleka. Twende. Twende. Twende pamoja. Hii yake bendi 12. Eh? Hizi kesi zimeshakuwa nyingi. Na nyingi sana. Sasa imefikia mahali mimi nimechoka. Kwanza umethibitisha? Mimi. Amika naambia huyo. Mimi ndio nimethibitisha. Mimi ndio nimemleta. Wewe unakaa hapo? Ah, mimi nachunguza tu maisha tu. Hii sehemu unaiona ndogo sana lakini sehemu kubwa sana. Mimi sijaleta watu hapa wamefanikiwa. Na huyu ndio analeta matatizo yake nimeona mimi. Unatakaje? Niambie unatakaje? Ah, wewe umeniuliza kwamba nimethibitisha, mimi sijathibitisha. Kwanza nitafutie namna nithibitishe, afu ndo niwe na maamuzi. Ni kweli acha wewe mambo yako hayo kuwa mbele. Ah, nithibitishe kwanza. Wewe unataka kuthibitisha? Eh. Kama unataka kuthibitisha sio tatizo, mimi nitakupa dawa hapa. Utakwenda pale ukifika, wewe utaona live bila chenga. Wewe wale utawaona lakini wewe hawakuoni. Hiyo dawa unaijipakaza. Sawa, mimi ndo nataka nione. Unafunga kaniki. Mie. Eh. Uh-huh. Ila usiongee. Ukiongea kwa sababu atakusikia lakini hawakuoni. Ukitaka wakuone, unachukua dawa ile ile. Unajipaka huko nyuma huko kisogoni. Eh. Ukipaka kisogoni wamekuona. Wacha mimi nithibitishe. Ah, uchukue kuua ubendi. Mpaka tuthibitishe kwanza malingo. Ah, bendi ndio wakuua. Ah, wewe mzee nipe hiyo. Zeni, ipembe nitoe. Mchezo. Dawa hii nimekupa wewe tu. Kwa sababu ninakuona kwanza mtu mwenye makamo sana, mtu unaonewa. Alafu nakuona mtu mwenye hikima na busara. Kabisa. Wengine wasiokuwa na hikima na busara, kwa sababu unaweza kuua ujue. Hii ndio uzuri ya kuua. Chukua ile ya kuua. Ngoja kwanza bana. Wewe mbona unapenda kufa? Unaweza ukaua kwa mkono. Kwa nyingi unaweka akiba. Ama siku nyingine. Wewe unaweza kwenda benki, akuo unachukua hela. Watakuonaje wewe? Fadhali. Wewe unaambia usokee ukaweka nini? Sasa kama benki huo wizi. Hii ndio umempa chove. Kwa sababu utaonekana tu hela tu zinaondoka. Maki magoli mengine anaoshinda. Huonekana hazionekani. Kwa mchezo. Haina masharti.
Ah, masharti yake usiongee. Ukiongea utakuwa unasikika lakini kuonekana uonekani. Na baya zaidi, hii dawa usitupe. Ukitupa ukiwa tayari umekishajipaka ujue. Utakuwa hata ukitembea uonekani. Yale wewe bana ningekujua miaka mingi ukipindi kile anacheza mpira. Mimi sasa hivi ningekuwa yule choge yule wa ndanda nimemleta mimi hapa. Mimi mwenyewe ndanda umetaka nimegoma. Eh, kanifuata hiyo sifra zao. Kanibembeza sana. Eh, mimi nimemleta kingi hapa na yule nani? Achoka matatu yule kibao. Nimemleta hapa. Anashindaga magoli tatu amuone. Muda si nashukuru sana. Yeye nenda ni nenda. Nikirudi nitapaka ili usinione. Afukija kukusemesha. Sasa sikuone mimi ni wewe. Sina kukusemesha. Sawa mzee. Wewe mkorofi wewe. Ah, kawaida. Ah, kama vipi leo hiyo dawa? Sio jambo la kiume hapa bwana.
Shamba kikambili mwana wala mimi nitapanda mwenyewe. Endeleeni kufanya vile mlivyokuwa mnafanya. Nifanya nini babangu? Wewe unasema mke huyu mie wapi ni mimi sikuepo wakati unaongea. Saa ngapi? Sikuepo mimi. Unanisingizia bila sababu wote mimi mongea saa ngapi jamani? Bora unanionea. Wewe uko tayari mimi nife? Aka. Wewe sijeuli? Sio jeuli baba. Sijeuli wewe? Sio jeuli mimi. Eh? Sio jeuli mzee wangu, sio jeuli. Nini unachofanya? Mimi najua mwenye naona nimeshushwa watu hapa. Unaitwa nani? Baba jina langu bila nini? Taja jina lako. Sasa jina langu la nini? Unaitwa nani? Mimi jina langu la nini? Unaitwa nani? Mie. Kweli. Babako? Taja jina la baba la nini? Sasa jina la taja jina. Jina la baba la nini? Taja jina la babako. Kweli. Kwa hiyo mimi nahangaika kutafuta pesa, wewe unatoa pesa unaniambia una shida unampa huyu kinyangala kata wako. Simmezoeana wewe na huyu sasa huyu anamjeuza wa kike alafu wewe unamjeuza wa kike. Tipe. Be. Kana tipe. Tuandikie kupitia info@itv.co.tz.